It is always football time. Baada ya kuandikisha ushindi wa magoli mawili kwa moja dhidi ya Crystal Palace weekend iliyopita, usiku wa Jumatano saa 5 usiku Manchester United watakuwa wanaalika Leeds United katika uwanja wao wa nyumbani Old Trafford. Manchester United ambao wanashikilia nambari 3 katika msimamo wa jadwali la ligi kuu ya Premier watakuwa wanalenga kunyakua alama zote 3 ili kuwafikia mahasimu wao wa jadi Manchester City, japo watakuwa wamecheza mechi moja zaidi. Leeds United nao watakuwa wanalenga alama hizi 3 ili kujihakikishia usalama wao katika ligi hii ya Premier, maana watakuwa wanavuka kutoka nambari 17 and nambari 14 katika msimamo wa jadwali. Hii itakuwa mara ya 112 kwa timu hizi kukutana. Man United wakijivunia ushindi mara 49, Leeds United wakiwa wameshinda mara 26, timu hizi zikitoka sare mara 39. Mara 5 ya mwisho kwa timu hizi kukutana, Manchester United wamekuwa wakibuka na ushindi mara 4 na kutoka sare mara 1. Leeds United watakuwa wanalenga kufikisha kikomo msururu wa matokeo duni kila wakati wanapokutana na the Red Devils. Baada ya usimamizi wa Leeds United kumpiga kalamu aliyekuwa kocha wa timu hiyo Jesse Marsh, huenda timu hii ikafanikiwa kuandikisha matokeo bora. Baadhi ya wachezaji wa kuangaziwa zaidi katika kikosi cha Manchester United ni mshambulizi wa kutoka Uingereza Marcus Rashford, ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akiwaka moto. Mchezaji huyu amekuwa akiwatesa na kudhalilisha madefender wa timu pinzani, huku tayari wakiwa wamefunga magoli 10 katika ligi hiyo ya Premier. Aidha, kuteuliwa kwake kama mchezaji bora wa mwezi Januari kunampea motisha na nguvu zaidi ya kufanya vyema katika mechi hiyo. Hata hivyo, kukosekana kwa Casemiro ambaye alionyeshwa kadi nyekundu weekend iliyopita kunakuwa ni pigo kwa vijana wa Erik ten Hag watakapokuwa wanakabiliana na Leeds. Casemiro ni kiungo mkabaji na ambaye hutegemewa pia katika usalishaji wa magoli. Leeds United kwa upande wao watakuwa wanamtegemea sana Winfred Nonto, ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akionyesha mchezo wa viwango vya juu kila anapokutana na timu pinzani. Nguvu na kasi ya Nonto inafanya kazi na kibarua cha kumkaba kuwa kigumu zaidi. Timu hii pia itakuwa inategemea sana huduma za mchezaji kutoka Hispania Rodrigo katika safu ya mbele. Ubashiri wako ni upi juu ya mechi hii? Nenda katika sehemu ya comment uachie ubashiri wako. Vile vile unaweza ukalike na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kuzipokea taarifa zetu kila zinapochipuka za spoti.